mwaka 2025 na kupanda mbegu kwa ajili ya mwaka 2026. Kila siku moja ya mafungo inawakilisha mwezi mmoja katika mwaka. Leo ni siku ya 10 ya mafungo, hivyo tunaenda kudili na malango ya mwezi wa 10 ya mwaka. Asubuhi tulifanya shukrani na toba kwa ajili ya malango ya mwezi wa 10 ya mwaka 2025. Muda huu wa jioni tunaenda kusimama na malango ya kupanda mbegu kwenye mwezi wa 10 wa mwaka 2026. Na kukaribisha mno. Naitwa Mwalimu Petro, niko Arusha nchini Tanzania. Kama ndio unatupata kwa mara ya kwanza, wasiliana na sisi ili tukutumie haya masomo kuanzia siku ya kwanza, ndipo utaona faida yake. Lakini pia nakukumbusha, hakikisha unaponisikiliza una ile karatasi yako uliyoandika malengo ya mwaka, kwa sababu tunaenda kuiombea tena siku ya leo. Kuhakikisha ile karatasi yako uko nayo karibu. Karibuni tufungue kwa sala. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amen. Baba Mungu, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili Mungu Baba ya hichi kipindi cha jioni ambacho Bwana unatukutanisha mahali hapa kwa ajili ya kwenda kupanda mbegu kwa ajili ya mwezi wa 10 mwaka 2026. Asante Baba kwa wema wako na uaminifu wako. Tunaomba Roho Mtakatifu tusimamie ili Bwana somo hili liweze kutembea kwa uwepo wako. Neema yako Mungu naomba itushike mkono, tukiomba toba maeneo yote tuliolegea, maeneo yote tuliokuwa waoga, tuliokuwa na hofu na mashaka. Roho Mtakatifu imarisha imani ndani yetu ili Bwana mafundisho haya yaweze kuleta matunda na matokeo, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen. Karibuni sana wapendwa, tunasonga mbele na kipindi chetu. Somo tutakalotembea nalo jioni ya leo katika hili eneo la kupanda mbegu, tutatembea na somo linaloitwa kuibariki ardhi ya nchi yako katika baraka iliyopungua ili utakapopanda mbegu ziweze kuota. Kuibariki ardhi ya nchi yako katika baraka iliyopungua ili utakapopanda mbegu ziweze kuota. Kuibariki ardhi ya nchi yako katika baraka iliyopungua ili utakapopanda mbegu ziweze kuota. Hili ndiyo somo tulilopewa. Somo letu hili linaenda kujibu mafundisho tuliyojifunza asubuhi ya leo. Kwa somo hili ni kama muendelezo wa kile ambacho tulijifunza asubuhi ya leo. Kwa ndio maana naomba uwe na utulivu wa kutosha katika kusikiliza. Narudia tena kukutajia somo. Kuibariki ardhi ya nchi yako katika baraka iliyopungua ili utakapopanda mbegu ziweze kuota. Andiko letu la msingi linalotubeba ni lile la siku zote la kitabu cha Injili ya Marko, ile sura ya 4. Na hapa nitakusomea ule mstari wa 8 peke yake. Injili ya Marko sura ya 4, tutasoma ule mstari wa 8 peke yake. Inasema namna hii: nyingine zikaanguka penye udongo ulio mzuri, zikazaa matunda, zikamea na kukua na kuzaa, 130, 160 na 100. Kwa hiyo neno letu linatuonyesha namna ambavyo mpanzi alipanda mbegu. Na mbegu ya kwanza ilianguka kando ya njia, haikuota kwa sababu ndege alikula. Mbegu ya pili ikaanguka kwenye mwamba, haikuota kwa sababu jua liliunguza. Mbegu ya tatu ikaanguka kwenye miiba, haikuota kwa sababu ilisongwa na miiba. Mbegu ya 4 ikaanguka kwenye udongo mzuri, ikaota kwa sababu udongo ulikuwa mzuri. Sasa tukaangalia katika hili somo namna ambavyo unaweza ukapanda mbegu kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu kama tulivyojifunza. Ila kama hiyo ardhi kuna damu imemwagika, hiyo damu
inaweza ikawa kikwazo cha kuzuia mbegu yako kuota. Tukasema damu inapomwagika kwenye ardhi ina tabia ya kuacha laana inayolia mbele za Mungu. Ndio tulivyojifunza asubuhi. Tukaangalia mfano kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 4, namna ambavyo Kaini alimwaga damu ya Abili, na Mungu akamwambia Abili, damu ya ndugu yako inanililia ardhini, kwa sababu hiyo umelaniwa, hutokuwa na kitu utakacholima kwenye ardhi kitaota, na utakosa kikao. Tukaona namna ambavyo kwenye nchi au kwenye taifa damu ikimwagika inapelekea laana kwenye hiyo nchi, ya watu wa nchi hiyo kupita mahala pagumu kiuchumi, lakini pia na mahusiano ya kidiplomasia kati ya nchi hiyo na nchi nyingine yanapotea. Tukaona pia laana inazuia uchumi wa wananchi wa taifa usikue, kwa sababu uchumi wa nchi ukifungwa na wananchi wa taifa pia uchumi wao utakuwa mgumu. Mahusiano ya kidiplomasia yakiharibika kati ya nchi yako na nchi nyingine, wale ambao walikuwa wanategemea kufanya biashara kwenye hizo nchi, kutalii kwenye hizo nchi, kupata watalii kwenye hizo nchi, wanafanya kwenye mahoteli, wanafanya kwenye masuala ya tour guiding na masuala mengine yanayotegemea hizo nchi, na wao pia uchumi wao utaporomoka. Kwa kama watoto wao walikuwa wanasoma kwenye shule yako hawatolipa ada, kwa na wewe pia kwenye shule yako mambo yatakuwa magumu, kwa sababu uchumi unaenda kwa kutegemeana. Na ndiyo maana tukaangalia asubuhi namna ambavyo ni muhimu kila mmoja kufanya toba maeneo ambayo damu imemwagika kwenye nchi yake. Tukaangalia mfano wa Tanzania. Tulipokuwa mwezi wa 10, damu ilimwagika kwenye masuala ya uchaguzi. Kwa tukaona moja kwa moja ile damu inalia mbele za Mungu. Tukapata nafasi ya kutubu. Tukaangalia pia na nchi nyingine inapotokea ajali za barabarani kwa uzembe wa miundombinu kuwa mibovu, moja kwa moja hiyo laana inapiga nchi nzima, kwa sababu ni swala la kimamlaka. Tuliangalia mambo mengi sana asubuhi, na kimsingi tukaona toba pekee ndio inayorejesha hali ya ardhi ya taifa kuwa nzuri. Ndio kitu tulichokiona asubuhi. Hasa muda huu wa jioni tunasonga mbele na hili somo tulilopewa kwa kwenda kuona namna ambavyo tunaweza tukafanya nini ili kurejesha baraka iliyopotea kwenye ardhi ya nchi yetu, kwa sababu tayari tulishagundua matukio ya kumwaga damu yalipoteza baraka. Tumefanya toba asubuhi, tumemaliza toba na tutaendelea na toba kila mmoja kama Mungu anavyozidi kutuongoza. Sasa je, tufanyaje kurejesha baraka iliyopotea kwenye ardhi yetu? Ndiyo, Kaini ameshamuua Abili, laana imeshatolewa. Kaini tumeomba msamaha, kama wakina Kaini tumeomba msamaha kwa Bwana. Sasa tufanyaje ili turejeshe tena baraka, turejeshe tena mahusiano ya kidiplomasia? Tufanyaje? Ndio kitu ambacho tunaenda kudili nacho muda huu. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema tena amen kwa jina la Yesu. Kitabu cha Mika ile sura ya 7 ule mstari wa 13. Tuanze kwa kuangalia kile kitabu cha Mika sura ya 7 ule mstari wa 13. Kitabu cha Mika sura ya 7 ule mstari wa 13 kinasema namna hii: hata hivyo nchi itakuwa ukiwa kwa sababu ya hao wanaokaa ndani yake, kwa sababu ya matunda ya matendo yao. Nchi itakuwa ukiwa kwa sababu ya hao wanaokaa ndani yake, kwa sababu ya matunda ya matendo yao. Asa nchi kibibilia ni ardhi. Maeneo ambayo nchi inatajwa kwenye Biblia moja kwa moja, tambua anaongelea ardhi. Kwa anaposema nchi itakuwa ukiwa, ni sawa na kusema ardhi ya nchi hiyo itakuwa ukiwa. Na kwa nini ukiwa utatokea kwenye hiyo ardhi? Ni kwa sababu ya wale wanaokaa kwenye hiyo nchi. Ukiwa
kwenye taifa hauji kwa kutokana na wageni wanaotembelea hilo taifa. Narudia tena hii sentence. Ukiwa kwenye taifa hauji kwa sababu ya wageni wanaotembelea hilo taifa, ila ukiwa kwenye taifa unakuja kwa kutokana na wenyeji wenyewe wanaoishi kwenye hilo taifa. Sasa ukikaa kuangalia, sisi wenyeji wenyewe wa taifa ndio tuliosababisha umwagaji damu kwenye taifa. Aliyesababisha umwagaji damu kwenye taifa hakuwa raia wa kigeni, ilikuwa ni sisi wenyewe wenyeji wa nchi. Si kama tunaelewana? Ukitaka urejeshe baraka iliyopotea kwenye taifa kutokana na umwagaji damu, lazima wewe mwenyewe unaishi kwenye taifa ukubali kwamba chanzo ilikuwa ni wewe, sio raia wa kigeni. Kwa sababu Biblia iko wazi kwamba ukiwa umekuwepo kwa sababu ya wanaokaa ndani yake. Biblia haijasema kwa sababu ya wanaopakana na hiyo nchi. Haijaongelea kitu cha boda, haijaongelea kitu cha boda mipaka, imeongelea kitu cha wanaokaa kwenye hiyo nchi kwa sababu ya matendo yao. Kwa sisi ndio tumesababisha ukiwa kwenye nchi yetu, sio raia wa kigeni. Kwa ili tutoke hapo, lazima kila mmoja anayesikiliza muda huu akubaliane na hilo kwamba ni sisi tulishabikia, tulikomenti, tulifurahia kimoyomoyo yalipotokea, kila mtu akaruka futi 100. Kila mtu akaruka futi 100. Kila mtu aliruka futi 100, ila kila mmoja kwenye moyo wake alishiriki katika namna fulani. Kwa ukishatambua namna hiyo, utajua namna ya kurejesha baraka. Nisikilize polepole. Matukio yaliyotokea yameacha ukiwa, na ule ukiwa umemfanya kila mtu anatamka maneno mabaya juu ya taifa. Matukio yaliyotokea yameacha ukiwa, na ule ukiwa umemfanya kila mtu anatamka maneno mabaya juu ya taifa. Wenyeji wa nchi, sisi wenyewe wenyeji wa nchi, tunatamka mabaya juu ya nchi yetu. Wageni waliotuzunguka kwenye mipaka, na wao pia wanatamka mabaya juu ya nchi yetu. Kikaa unakuta watu wamejeruhiwa, taifa limejeruhiwa, kila mtu ameumizwa kwa sehemu yake kutokana na yale yaliyotokea, na kila mtu hazungumzi mema tena juu ya nchi, hazungumzi mema. Ukikuta watu wamekaa, tunazungumza mabaya juu ya viongozi walioko madarakani, tunawatamkia mabaya, tunatamkiana mabaya sisi kwa sisi, tunatamka mabaya juu ya mamlaka za kidini kwenye nchi, tunatamka mabaya juu ya wageni kwenye nchi. Tumegeuka kulaani nchi yetu sisi wenyewe. Imefika mahala Tanzania hatamani mgeni aje Tanzania ili tu uongozi uonekane ni mbaya, na tunachukulia hichi kitu ni cha kawaida. Watu wanasema afadhali hata wazungu waache kuja kwenye nchi yetu kwa sababu uongozi umezidi bwana. Huku tunasahau wageni watakapoacha kuja, watakaoteseka ni sisi wenyewe tunaoishi kwenye nchi. Polepole utanielewa. Imefika mahala watu tunaombeana kufa, kila mtu amebaki akisali kiongozi afe, kiongozi afe, kiongozi afe. Kila mtu anasali namna hiyo, kila mtu anasali namna hiyo. Lakini kaa kusoma Biblia yako, ni wapi Mungu alikuruhusu usali kumwombea mtu afe? Ni wapi uliruhusiwa kumwombea mtu afe? Kwa sababu kitabu cha Biblia kiko wazi katika kile kitabu cha Yakobo, ile sura ya 4 ule mstari wa 12. Yakobo sura ya 4 mstari wa 12. Yakobo 4:12 inasema, mtoa sheria
na mwenye kuhukumu ni mmoja tu, ndiye awezaye kuokoa na kuangamiza. Nani wewe umhukumuye mtu mwingine? Kwa Biblia iko wazi, anayehukumu na kuangamiza ni Mungu. Wewe ni nani unayehukumu wengine? Sio mimi nimesema, ni Biblia, kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 12. Angalia kinachoendelea kwa sasa. Kila mtu anahukumu viongozi walioko madarakani. Nisikilize polepole. Si kila aliye madarakani ana hatia. Wengine unawahukumu na hawana hatia. Kocha, waliosoma kitabu cha Danieli wanaelewa. Danieli alikuwa ni kiongozi katikati ya utawala wa Nebukadreza, naye alikuwepo madarakani. Na Nebukadreza alikuwa ni kiongozi mkatili aliyekuwa anatesa wananchi na kuwatumikisha akiwataka wamsujudie, na waliokuwa hawamsujudii alikuwa anawachoma mpaka kwenye matanuru ya moto. Nebukadneza alisababisha mayatima kwenye familia, kwa sababu kuna wazazi aliwaua bila hatia, watoto wakawa yatima. Nebukadneza alibana uchumi wa nchi yake kwa kuwatoza watu kodi kubwa katika mifumo migumu ya kuingiza fedha. Nebukadneza alipeleka uchumi wake kidini kwa kupendelea dini yake ya Mungu wake, na watu wenye dini nyingine aliwafanya waonekane wabaya, na hizo dini zao alizifanya zionekane ni dini mbaya. Ndivyo Nebukadneza alivyokuwa. Lakini Danieli mtumishi wa Mungu alikuwa ni moja ya watu waliokuwepo kwenye system ya mfumo wa serikali ya Nebukadneza. Hayavuta picha. Unaihukumu serikali ya Nebukadneza, unasema ile serikali ni ya wauaji, ni ya wauaji kwa sababu tu wameua familia fulani. Lakini kumbuka, kuna Danieli yuko kwenye hiyo serikali, na Danieli alikuwepo kwenye ile serikali si kama muuaji, alikuwepo kwa ajili ya kutetea wanyonge, na mara kwa mara alikuwa akikaa kufanya maombi kwa ajili ya kutetea wanyonge. Na ndiyo maana unaposimama kuhukumu viongozi wote walioko madarakani, Mungu anakukataza, kwa sababu anajua katikati ya walioko kwenye system kuna wakina Danieli amewachomeka. Unafikiri Mungu yeye ni mzembe asikubali Danieli awepo katikati ya kikao cha Nebukadneza? Haiwezekani, lazima Danieli awepo. Na ndiyo maana wewe kama Mkristo Mkatoliki, kazi yako si kurusha maneno kwa ajili ya kutukana viongozi, ila kazi yako ni kusugua magoti, kuomba kwa ajili ya viongozi, ili wale wakina Danieli ambao Mungu amewaweka kule wapate upako, wapate nguvu na kibali cha kuendelea kututetea, kuendelea kutupigania. Na ndio maana wengine waliomba, Danieli aliendelea kuwapigania. Mungu mwenyewe aliinuka kwenye kiti chake cha enzi, akaamua kuingilia kati, akamchukua Nebukadneza, akaenda kumfunga msituni, akala manyasi kama ng'ombe, akauta mikucha kama jini, mpaka Nebukadneza kiburi kilipoisha, alipokiri Mungu wa Israeli ndiyo Mungu wa kweli. Ndiyo ilikuwa pone yake. Na Danieli alimwambia, utaondoka kwenye hicho kiti, utaondoka kwenye hicho kiti. Waliokuwa wanasema ukweli waliwekwa gerezani, lakini kule gerezani Danieli alisema utaondoka kwenye hicho kiti. Na Nebukadneza alikuwa na kiburi, ila Mungu alipoingilia kati kwa maombi ya wakina Meshaki waliokuwa wanamuombea Danieli, Nebukadneza alipigwa na Danieli alikuwa salama. Mtu wa Mungu aliye hai, kuna Danieli yuko gerezani. Endelea kuomba kwa ajili ya kina Danieli walioko kwenye system. Endelea kuomba kwa ajili ya kina Danieli wanaopambania taifa, ili Mungu mwenyewe asimame kupambana na Nebukadneza. Ukipambana wewe na Nebukadneza utaumia, ukipambana wewe na Nebukadneza utakufa. Lakini akisimama Mungu kupambana naye, Nebukadneza atapiga magoti, atakula nyasi, na Mungu atasimama, na kila mmoja atakiri kwenye taifa, yeye ndiye Mungu astahilie kuibunuliwa, yeye ndiye Mungu astahilie kuabudiwa. 2026 si mwaka wa kupigana na Nebukadneza, ni mwaka wa kumwachia Mungu apigane na
Nebukadneza, na ninakueleza mwaka 2026 hautaisha. Mungu atakuwa amesimama kuthibitika. Yeye ni mkubwa kuliko kiburi cha Nebukadneza. Atathibitisha. Atathibitishaje? Yeye ndiye anayejua. Sisi tuendelee kumwachia kwenye maombi, na tunapoomba tusiombe maombi ya kuhukumu, tuombe maombi ya toba. Wewe ng'ang'ana na toba tu. Toba. Kuna watu wanasema toba ndio maombi gani? Kuomba rehema. Ukisikia kusali rozari ya huruma ya Mungu kila siku kwa ajili ya nchi, endelea kusali rozari ya huruma ya Mungu kila siku kwa ajili ya nchi. Ukisikia kuendelea kusali haki na amani, waendelea tu kusali haki na amani kwa ajili ya nchi. Endelea tu kusali haki na amani. Mungu mwenyewe ataingilia kati kwa muda wake. Tuache kutamka maneno ya kulaani nchi. Nisikilize polepole. Vile unavyotamka maneno ya mauti juu ya viongozi, maneno ya kulaani nchi, ndivyo nchi inavyokutwa na laana. Na ndiyo maana sisi wenyewe tumeijaza nchi yetu laana. Biblia inasema hivi, kile kitabu cha Methali 18 ule mstari wa 20 hadi wa 21. Methali 18:20-21. Methali 18:20-21. Inasema, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao wa upendao watakula matunda yake. Kwa Biblia iko wazi. Unakula kutokana na kile unachoongea kwenye mdomo. Na ndiyo maana wapendwa, tubadilishe aina ya kuongea kwenye nchi yetu. Hebu anza kuibariki tena nchi yako. Ndiyo, yalitokea mambo yakakuumiza, kwa sababu tumesema tumetubu, tumemwachia Mungu. Tuanze kuitamkia baraka nchi yetu. Tuanze kuitamkia baraka nchi yetu. Anza kutamka baraka tena upya. Wewe anza kuibariki tena kwamba nchi yangu imebarikiwa, taifa langu limebarikiwa. Taifa langu ni taifa la amani na itaendelea kuwa taifa la amani. Uchumi wa nchi yangu umebarikiwa. Watalii wataendelea kuja kwenye nchi yangu. Nchi yangu itapata viongozi wazuri tena. Nchi yangu itapata viongozi wazuri tena watakaodumisha haki, furaha na amani. Endelea tu kutamka hayo maneno. Ni baraka yenye unabii ndani yake. Inaendelea kutembea namna ile. Usitamke tena maneno mabaya. Wewe anza kutamka maneno mazuri. Kadiri utakavyoanza kuibariki nchi yako, ndivyo baraka itakavyorudi. Na faida utakayoipata baraka itakaporudi ni kwamba hata mbegu zako ulizopanda kwenye nchi na zenyewe pia zitaota vizuri. Kwa sababu kumbuka tulivyojifunza, kama nchi ikivurugika, mbegu zako, malengo yako uliyopanga kutimiza yanaweza asitimie. Na ndiyo maana lazima tuibariki nchi ili malengo yetu yaweze kutimia. Ardhi ndiyo chanzo cha baraka. Sawa sawa na ile Waebrania 6 mstari wa 7. Waebrania 6 mstari wa 7. Inasema, maana nchi inayoinywa mvua, inayoinyeshea mara kwa mara na kuzaa mboga zenye manufaa, na kwa hao ambao kwa ajili yao yalimwa hushiriki baraka zitokazo kwa Mungu. Kwa tunavyotamka mvua, tunavyotamka maneno ya baraka, Mungu anashusha baraka kwenye ardhi. Pana kuwepo na mvua, pana kuwepo na mazao, pana kuwepo na chakula, pana kuwepo na kipato, na mipango na malengo tuliyopanga kutimiza kwenye mwaka yanatimia. Mtu wa Mungu aliye hai, tutaenda kufanya tendo la imani muda huu la kwenda kuibariki nchi yetu. Tutaenda kuibariki nchi yetu. Kandarabo shakarabaseke. Usiangalie tena maumivu ulio nayo, tuangalie baraka. Kila mmoja atabariki nchi yake kadiri ya maongozi ya Roho Mtakatifu. Ulioko Kenya, utabariki nchi yako ya Kenya. Ulioko Uganda, utabariki nchi yako ya Uganda. Kila mtu abariki nchi yake, na acha kabisa kuilaani nchi yako. Maana kila nchi ina changamoto zake. Acha kuilaani. Kila mmoja aibariki kama tulivyojifunza. Andaa sadaka yako. Andaa sadaka yako ile ambayo umepanga kuitoa, kisha tutaenda kuomba kwa pamoja katika uweza wa Roho Mtakatifu. Kandaraboshakarabasiki. Karaboshandarabasaka. Naamini kila mmoja ameshakamata sadaka yake. Mkononi mwako pia kamata karatasi yako na yale malengo ya mwaka uliyoyaandaa.
na yenyewe pia ashike mkononi, kwa sababu tunafanya zoezi la kuombea ya malengo ya mwaka kila siku mpaka ile siku ya 12, mpaka ile siku ya 12. Sema haya maneno pamoja na mimi. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe ambao umezungumza na sisi mahali hapa. Hakika Baba, katika ujumbe huu kuna sauti yako. Hakika Baba, katika ujumbe huu liko neno lako. Ndiyo maana Mungu tunasema asante kwa wema, amani na uaminifu wako. Tazama Mungu, tunasogea kwako. Bwana, tunasimama kwenye haya malango ya mwezi wa 10 mwaka 2026. Baba, tunakuja kwako kwenye haya malango ya mwezi wa 10 ya mwaka 2026. Sema, Bwana Yesu, tunakuja mbele zako tukiwa tumeshika mbegu mikononi mwetu, ambayo ni malengo ambayo Bwana tumeandaa kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuyapanda juu ya mwaka 2026. Mungu uliye hai, tunaleta na sadaka zetu tunazoambatanisha kwenye hii mbegu. Baba, tunachanganya na damu ya Yesu. Sema tena, Baba, tunachanganya na damu ya Yesu. Sema, Bwana Yesu, fuata navyosema. Sema, Bwana Yesu, ninasogea kwako, ninaomba kuibariki ardhi ya nchi yangu. Ninaomba kuibariki ardhi ya nchi yangu, maana Bwana, ardhi hii ilipoteza baraka kwa sababu sisi wenyewe tunaokaa ndani yake tuliifanya kuwa ukiwa kwa kuinenea mabaya. Na ndiyo maana siku ya leo, Mungu uliye hai, ninasimama mahali hapa kuinenea mema ardhi ya nchi yangu, kuinenea mema ardhi ya nchi yangu. Ninaomba Bwana, ardhi ya taifa hili ipate kubarikiwa, maana itakapobarikiwa, hata mbegu hii niliyokamata mkononi Baba itaota, nitaona matokeo yake 2026. Ndiyo maana Mungu Baba, ninaomba upate kuibariki ardhi ya taifa hili. Bwana, naomba uibariki pande zote, naomba uibariki mjini, naomba uibariki mashambani, naomba uibariki mazao yake, naomba ubariki wageni wanaoingia na kutoka, naomba uwabariki viongozi walioko madarakani, naomba umbariki rais wa nchi, naomba ubariki waziri mkuu, naomba uwabariki wabunge, naomba umbariki spika wa bunge, naomba ubariki mawaziri, naomba ubariki wakuu wa mikoa, naomba uwabariki wakuu wa wilaya, naomba uwabariki wakurugenzi, naomba uwabariki makatibu tarafa, naomba uwabariki madiwani, naomba uwabariki mamea, naomba uwabariki watendaji, naomba uwabariki Mungu Baba maafisa mbalimbali, naomba uwabariki wenye viti wa mtaa, naomba Baba uwabariki mabalozi wa nyumba 10. Naomba baraka yako ishuke katikati ya mifumo ya kiuchumi ya nchi. Baba, baraka yako ishuke kwenye chakula, ishuke kwenye mazao, ishuke kwenye magala ya chakula, ishuke Mungu Baba kwenye kilimo. Baraka yako ipite kwenye mamlaka za kikanisa, baraka yako ishuke Bwana, ishuke Bwana. Naita baraka ya Bwana kwenye ardhi ya nchi, baraka ya Bwana, baraka ya Bwana, baraka ya Bwana. Endelea kuita baraka, endelea kuita baraka kwa maneno yako, endelea kuomba kwa maneno yako mahala popote ulipo, mahala popote unaponisikiliza. Usinyamaze kimya, mtoto wa Mungu. Tamka kwa kinywa chako maneno ya kuibariki ardhi ya nchi yako, maneno ya kuibariki ardhi ya nchi yako. Kama wenyeji wa ile nchi waliifanya ukiwa ardhi ya nchi yao kwa kuitamkia maneno mabaya, hivyo na sisi tunaweza kuifanya ardhi ya nchi yetu kuwa na furaha, kuwa na furaha, tukaondoa machozi na ukiwa, tukairejeshea furaha kwa kuitamkia kwa upya maneno mazuri, maneno mazuri. Iambie ardhi ya nchi yako, na kupenda ardhi ya nchi ya Tanzania, na kupenda maana ni Mungu ndiye ambaye amenibariki kuwepo kwenye ardhi.
kama uko nchi nyingine, tamka juu ya hiyo nchi, iambie nchi yangu nakupenda, nchi yangu nakupenda. Na kama una bendera, ishike kabisa bendera, iambie taifa langu nakupenda. Una ramani, ishike kabisa, sema nchi yangu nakupenda, taifa langu nakupenda. Licha ya kwamba tulikosea, damu ikamwagika, lakini Mungu ametusamehe. Leo nakwambia tena, Tanzania nakupenda, najivunia kuzaliwa Tanzania, nafurahi kuwepo Tanzania, maana ni Mungu ndiye ambaye amenikusudia niwepo, ni Mungu ndiye ambaye amenitaka niwepo kwenye nchi. Maana ilifika mahala kuna watu mkatamani mngezaliwa hata mbwa Ulaya kuliko kuwepo kwenye hizo nchi. Ulikosea. Leo mwambie Mungu, nafurahi kwa kuniweka kwenye hii nchi, ninakushukuru kwa kuniweka kwenye hii nchi, na libarikiwe jina la Bwana kwa kunifanya kuwa Mtanzania. Tamka maneno matamu, maneno matamu, maneno yenye asali, maneno yenye maziwa, maneno yenye manukato, maneno yenye radha, maneno mazuri mazuri, maneno ya kuvutia. Hebu itamkie nchi yako, itamkie nchi yako, itamkie hiyo ardhi, maana kadiri unavyoitamkia ndivyo baraka za Mungu zinafunguka, ndivyo baraka za Mungu zinarejea. Zile zilizokuwa zimezikwa zinafufuka, zile zilizokuwa zimezikwa zinafufuka. Wakina Danieli walioko kwenye system wanapewa upako wa kumshinda Nebukadneza, wanapewa upako. Waliofungwa magerezani, Bwana anaingilia kati kuwatoa, kwa sababu tu tumetamka baraka kwenye taifa. Maana si taifa la ukatili, hili si taifa la mauaji. Tanzania sio taifa la mauaji. Tanzania si taifa la watu kupigwa risasi. Tanzania si taifa la watu kufungwa magerezani. Tanzania sio taifa la watu kutekwa, watu kuuawa. Ni taifa la amani, kama ilivyokusudiwa katika neno la Bwana kwamba Tanzania ni nchi ya amani. Ndivyo ilivyo. Tanzania ni nchi ya amani, ni nchi ya furaha. Ninakutamkia furaha na amani ewe Tanzania. Kila tabia zilizojiingiza kwenye Tanzania, sio za hili taifa. Mimi sizijui hizo tabia. Najua neno moja, kwamba Mungu ameiweka Tanzania kuwa nchi ya amani, na ndiyo maana bendera yake haina damu, haina damu. Hiyo damu imetoka wapi? Bwana, kumbuka taifa letu ulivyoliweka tangu misingi kwamba ni nchi ya amani, na ndiyo maana shughulika na wale ambao wanavuruga amani. Bariki nchi yetu Bwana. Bariki wakao Tanzania, bariki kanisa ndani ya Tanzania. Roko shekenderebo rikisakandarabu. Endelea mtoto wa Mungu kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuita baraka za Bwana, endelea kuita baraka za Bwana mpaka ule mzigo wa maombi utakapokuachia ndani yako. Endelea kuomba mpaka utakaposikia amani mwenyewe. Rapo sheki